Mtazamaji, kutokana na changamoto za mara kwa mara za utovu wa usalama na athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile kiangazi, balaa njaa na ushindano wa kupigania rasilimali katika baadhi ya jamii hasimu katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, serikali kupitia mamlaka ya ustawi wa maeneo bonde la Kerio KVDA imetoa ufadhili wa shilingi milioni 700 katika maeneo kame ya wafugaji kuanzisha miradi ya maendeleo ya kijamii pamoja na kukarabati asasi ambazo zimeathirika na visa vya ujahili. Swala la ujahili limekuwa tishio kwa amani ya kuathiri miradi ya maendeleo kwenye maeneo ya mpaka kaunti hiyo ya Pokot Magharibi na kufanya wakazi kukosa makao. Miradi hiyo inatarajiwa kuimarisha usalama na kupunguza mizozo mbali na kuwatia moyo wafugaji kutathmini kilimo ili kunadi usalama na uzalishaji wa chakula katika eneo hilo. Kati ya miradi ambayo inalengwa ni ile ya maji, utoshelezaji wa chakula pamoja na ukarabati wa ikulu ndogo ya Takwel kwa gharama ya shilingi milioni 230. Unyunyiziaji maji mashamba hasa utafanikishwa kwenye miradi ya Lomut na Weiwei. KVDA mandate is to work with the people in this northern part of the region for issues that regards sustainable development. And today I have led a team to visit a proposed site for a state lodge. In this current financial year, we have about 700 million earmarked for several programs within this particular region. Mainly water supply to households and for livestock and wildlife, because in this particular in ASAL areas, water is very key for sustainable development.